Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo nambari moja hapa nchini Kenya, kilichojizatiti kukuletea matukio ibuka kwenye masuala ya kisiasa, mitindo mbalimbali, malimwengu kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruya Kongo, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Baada ya msanii King Kaka kuachilia kibao chenye mada wajinga nyinyi, ambacho kabla tuje hewani kilikuwa kimetazamwa na wananchi milioni moja na laki tisa YouTube, wimbo huu ulipokelewa na Wakenya kwa njia tofauti tofauti. Asilimia fulani ilimuunga mkono na kudai kuwa amenena ukweli yote yanayoendelea hapa nchini Kenya, huku wengine wakimkashifu na kudai kuwa anatafuta umaarufu na hakuzingatia kwa kina matamshi aliyoyatoa. Mpenzi msikilizaji wa Ban TV, itakumbukwa kuwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru alitishia kwenda mahakamani iwapo King Kaka hatauondoa wimbo huo toka YouTube, na pia iwapo hatamuomba msamaha. Kwa hivi majuzi pamekuwa na hali isiyoeleweka, maanake King Kaka alidai kupata mwaliko kutoka DCI, ila DCI walitupilia mbali semi hizo. Kwa upande wake, Rais Kenyatta alionekana kukerwa sana na wimbo huo, na hii ilidhihirika wakati alipokuwa akifungua kituo cha reli ya SGR sio Kimau. Kwenye kibao cha King Kaka, kasisi James Nganga alitajwa kwa kile King Kaka alidai ni kuwadanganya wa Kenya kinaga ubaga. Kutokana na semi hii kwenye wimbo huo, kasisi Nganga amemjibu King Kaka, ambaye amemtaja kama Kang Kaka ila sio King Kaka, na amemwita pepo ambayo haelewi ni ya wapi, na akamweleza kuwa mamake mzazi ni girlfriend yake Nganga. Haya ni malimwengu kweli. Je, mpenzi msikilizaji, maoni yako wajepi kuhusiana na mhubiri James Nganga? Comment hapo chini, na usisahau kusubscribe. Hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu ni Benson Ngaruya Kongo.